Nimekwambia vitenzi, tulisema ni neno linaloelezea jambo linalotendwa, si ndio? Mhm. Na tukasema kuna aina ngapi za vitenzi? Tano. Kuna vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi vishirikishi na vitenzi sambamba. Papo hapo ndipo tulisema vitenzi halisi hutokea peke yake kwenye sentensi. Vinatokea peke yake kwenye sentensi, ukiangalia pale kwenye sentensi. Na kuna kitu tuliongezea kuhusu vitenzi halisi. Tulisema vina nini? Tulisema vitenzi halisi hutokea peke yake na pia huonyesha tendo halisi. Na tukasema huwa vina viambishi kabla na baada. Si tulisema hivyo? Tukaenda vitenzi vikuu, tukasema vitenzi vikuu hubeba maana kuu ya sentensi. Ili kujua vitenzi vikuu katika sentensi, tulisema katika sentensi hiyo kuna vitenzi vingapi? Kimoja kinakuwa ni kitenzi kikuu na cha pili kitenzi kisaidizi. Na wakati wote lazima kitenzi kisaidizi kije kabla ya kikuu. Kwa hivyo ni kisaidizi kikuu. Unaelewa? Kisha tukasema kisaidizi kinasaidia kitenzi kikuu kutoa taarifa. Tulisema hivi. Leo tunasoma kuhusu vitenzi vishirikishi. Hivi huonyesha ushirikiano au fikiria kuhusu uhusiano baina ya nomino, kiwakilishi, kivumishi na kielezi. Kwa hivyo huonyesha ushirikiano wa maneno katika sentensi au uhusiano wa maneno. Hivyo ndivyo vitenzi vishirikishi. Na vitenzi vishirikishi kuna aina mbili ambayo vinaonyesha uhusiano au kule kushirikiana. Vishirikishi vikamilifu na vishirikishi vipungufu. Vipungufu huletwa sana kwenye mtihani. Hata kwenye mtihani wako wa mwisho wa kitaifa wa KCSE. Katika vitenzi vishirikishi vikamilifu, huwa na nafsi au ngeli na huwa na wakati. Huwa nasema haya mawili kwa sababu katika wakati pia inaweza kuwa ni wakati, njeo au hali. Kwa hivyo unaonyesha nini? Nafsi na wakati. Au unaweza kusema ngeli na wakati au nafsi na njeo au nafsi na hali. Mambo mawili. Hivyo ni vitenzi vishirikishi vikamilifu. Na mfano wa vitenzi hivi ni kuwa, kwisha, kuweza, kwenda, kuja, kutaka, ngali, kupata. Mfano katika sentensi, mwanangu amekuwa mwizi. Ukiangalia sentensi hiyo, ina nafsi na wakati. Samani ina hali, hali ya me. Si unaona me pale? Na kuna wakati, kisha kuwa ndio nini? Mzizi. Si unaelewa? Kisha kuna vigaja vingali vichafu. Unaona pale kuna ngali na pia kuna vi. Ambayo inaonyesha nini? Ngeli. Wavuvi wangali baharini. Sabina atakuwa mwanamke mkakamavu. Baadhi ya vitenzi vishirikishi vikamilifu vinakuwa vitenzi visaidizi. Lakini utajua tofauti vipi? Vitenzi vishirikishi vikamilifu vinatokea peke yake kwenye nini? Sentensi. Peke yake. Kumbuka visaidizi tulisema vinatoka na vikuu. Lakini vishirikishi vikamilifu vinatokea peke yake. Usisahau. Kisha pili, kuna vitenzi vishirikishi vipungufu kutokana na kupungukiwa. Kutokana na neno kupungukiwa. Si ukipungukiwa na kitu? Vishirikishi vipungufu huletwa sana kwenye mtihani. Nimekuambia hivyo. Na tunasema vimepungukiwa kwa sababu wakati wote vinaonyesha nini? Nafsi. Nafsi peke yake. Havionyeshi wakati, havionyeshi hata njeo, havionyeshi hata hali, havionyeshi hata urejeshi, havionyeshi. Vinaonyesha nafsi tu peke yake. Na vingi vinakuwa ni silabi moja. Unaelewa? Ni baadhi tu sana, ni nadra sana, mbili au tatu zinakuwa silabi mbili au vipashio viwili. Lakini vile vingi vinakuwa ni baadhi tu ndio nimekuambia ni mbili kama ndimi. Mfano wa
Vitenzi hivi vishirikishi vipungufu ni kama ni, si, tu. Ikiwa peke yake ni kitenzi. Kwa mfano, wanasiasa ni waongo. Ile ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kinaonyesha tu nafsi ni. Si ni wao? Pili, angalia. Ndimi msema kweli. Tulizungumzia nafsi. Tukasema ndimi ni nafsi, si ndio? Mimi. Ndimi, si unaona sasa ina silabi mbili? Ndimi msema kweli, hicho ndicho kitenzi. Ni ndimi, ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kimepungukiwa. Kinaonyesha nafsi. Tege si mchezo kwa riadha. Ile si ndio kitenzi kishirikishi kipungufu. Sisi tu mashujaa. Tu inaonyesha nafsi. Hicho kitenzi kishirikishi kipungufu. Kisha pale mwishoni kuna vitenzi ambavyo tulisema vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba ni wakati ambapo vitenzi viwili halisi au zaidi utokea kwenye sentensi. Na tulisema vitenzi halisi uonyesha maana kuu ya sentensi, si ndio? Na tukasema vya pia vinakuwa na viambishi awali na tamati. Si tulisema hivyo? Kwa hivyo hivi vikiwa viwili au zaidi na vinatumika pamoja katika sentensi, unapigia zote mstari vyote, unasema ni vitenzi sambamba. Mfano, alikuwa analia akikariri mashairi. Alikuwa analia akikariri. Sini tatu. Unapigia zote, unasema vitenzi sambamba. Tangu hapo, binti mfalme akawa anapenda kumtumia. Akawa anapenda kumtumia. Vitenzi sambamba. Sini sawa? Umeelewa? Tutaangalia kwenye zoezi kama umeelewa.